Wetere ni liyogo tingia uwole ndi nabawi kukora uwo salia na nimono wa sesa county ya Kenyenya ni kukua buli wabuchia asaba na inchi bonsi vechi nseme icho. Nganyara kwa baka kwaneki wa asiri karo. Kiko kwa nirengana yomolembe asichi nsemo chia Kenyenya wadi ya bokimonge asibunge ya bumachoge barabu e county ya Kisi. Cornelius Onyancha Mugusu na mangi. Gukwa na chinsa mcha Kenya chinga kichigi karuki gukwa nderenga na yomorembe asesa bukonti ya Kenya. Omo SEC wansemi yomo swatili neti laboso. Yora yegi karikyo niga kwenye kibune nigo banyo rama kumunaro ya mange. Ayara kunyara kubuka kubatrene ya bana inchi. Egen tukere reto kurangiri wako yegi karike iga. Leo hii tumekuwa na kikao cha kwanza ya sub-county multisectoral coordination and collaboration forum on peace and security. Hizi forums tumeagizwa na ofisi ya rais tufanye katika sehemu zote za Kenya kufuatia ile changamoto tuliona hizo miezi zilizopita. Ikaonekana kwamba kuna changamoto wananchi wa Kenya wanapitia kwa ground ambazo zinafaa kukua na forum sawa ya kuleta hizo malilio na maombi ambayo yatatekelezwa na kushughulikiwa na serikali. Ikarikiga kiabaretama abantu bechingi chuchonsi ni igoku iwana kuwabe igoku kubuatira na sobu amo elinda kwa nekebunama kumwako nyara kupuka kubuatira na abana inchi ngo kuruari. Mejumuisha vitengo mbalimbali, vijana kwa wamama, religious organizations, civil organizations, NGOs zenye ziko kwa area zetu, hata pamoja na watu wa media, tumewajumuisha wote kwa pamoja. So tunasema sisi tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja. We are working and we want a good working relationship so that we solve the problems that are affecting the common mwananchi on the ground. Na sasa moyo mu OCBD bwe subcounty yiga se begomba ni go akone kibune birango bya morembe ase subcounty yiga ni go bigandira to kutingi go hari ndiko korobo sarwe chinge cho chonsi. Ofa mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Mambo yako tu yale kidogo kidogo. Lakini kiusalama generally hatuko mahali pabaya, tunaendelea vizuri na naomba tu wananchi tushirikiane katika kuleta hali ya usalama sehemu hii ya Kenyenya iwe ya kuridhisha ama ya kudumisha. Na bo igono kuna kukubole kwa yako cha sababu libonsi asubwamo. Watoto mpaka wachungwe, si lazima iwe ni wakati wanarudi shule, hata wakiwa manyumbani, watoto ni wachungwe. Wakisha kwamba usalama wao unadumishwa, watoto waende mashule vizuri, waendelee na masomo yao. Hiyo ndio kitu ambao tunawaomba tu wazazi. Nukuburugu chasa serikali nukoneke buna, gore tabare po korea nene wabare pa menyetuno borema angena sivari. Wale mabu mbapu hato wakongu, asa wakaunti yiga, tuwaruko samu chumbo ito, na wawo wano mugabano ito, ato letra wanyakitari asa wakaunti ya ito, rinde bako raba ntubo ita assessment, wale metuno bole mabu, ende chikati chitoke na chiko bako kora kende kare bako opola pasali na bintu binde uino romo la mbe tuwa sawa nari kwenye dingambi ya mwana sasirikari yaito asogo chako mpango yo na ande kubwa mwono nari otebia banda baito banya areko ba bako baba debere diake edi kiagira sasirikari ya ndato kubwa shugulikira. Kulipotri kita Senigeta ya TV, Igonkuru kwa Cornelius Onyancha Mugusu.